Gavana wa Busia Suspita Ojaamong amedai kuwa kuna njama ya kumhujumu katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na shutuma za ufisadi. Hata hivyo gavana huyo ameshindwa kuwataja watu wanaodai kuwa wanaishinikiza tume hiyo kumhusisha na kashfa. Akizungumza mjini Busia wakati wa uzinduzi wa vifaa vya matibabu katika hospitali kuu ya rufaa katika kaunti hiyo, Ojaamong amesema kuwa mara ya kwanza shutuma za ufisadi zilipoibuka dhidi yake alichunguzwa na EACC na kupatikana bila makosa. Sasa anamtaka kiongozi mkuu wa mashtaka Nurdin Haj kuwachunguza watu wanaojaribu kumpaka tope. But because of the high demand we have let's finish these things na zianze kufanya kazi. So that again we know we cannot start building other things when other things are not yet complete. Tuweke pesa tumalize hizi vitu. So that when we come here naongea about kufungua. And that is my prayer to you the governor, the members of the assembly. Najua saizi tunafanya budget na kuna siasa mingi inatembea. Unajua chakula kiko kwa meza na itoshi. Nguvu yako ndio inakusaidia. I want to ask that our doctors, our clinical officers, our nurses should practice the highest level of professionalism. We are not going to condone any acts of unprofessionalism, any acts of corruption, asking for money from patients when you are not supposed to do that. I think we are zeroing in on you, and I want to call upon the others to support us. Do not think as a group. If someone is culpable, if someone is found soliciting for money for services that are supposed to be free, I think as colleagues let's work together as a team and bring this thing to an end. If there are officers who have done their own malpractices, it's them to be followed, not the government. The EACC is now in focus. You know, they thought they would zero on us and threaten us, but we are hardened people. Why? They keep on intimidating and harassing me. I'm not taking me to court, because this story started 5 years ago. What is difficult? I gave them room to investigate all my homes.